أهلا وسهلا ومرحبا بكم مستمعين الكرام يقول الله سبحانه وتعالى جل في العلا وإن تعدوا نعمة الله لا تحسوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون أحبة في الله namshukuru allah subhana wataala jala filula mwenyezimungu subhana wa taala ta ametuamusha katika ambayo kwamba hali njema sana kabisa ndugu mwislam insha allah taala nisikiliza ka umakini bidhn llahi tabaraka wa taala utajua mengi sana kabisa yaliwemo -yali -yali katika ndani ya necmatu llahi tabaraka wa taala ndugu mwislam kama ni mara ya kwanza kutembelea katika yetu african islamic media basi nakomba ambaye kwamba enda chini ya video yako ufanye subscribe basi ukuwe katika ndani ya darasa kila siku ufaidike katika mafaidiko ama katika ambaye kwamba kubahatika katika kujua mengi katika ya katika ya ya uislamu ndugu leo wa Ta'ala allahu subhana wataala jala fi ula anatuambia waintauduu necmat llahi la tusuha mkijaribu ambaye kwamba kuzifupisha kuzihisabu katika necma za mwenyezimungu subhana wa taala hamwezi kuzihisabu ndugu mwislam ukweli ambaye kwamba mwenyezimungu wa wataala nema zake ni nyingi mno ndugu muislam allah subhanahu ta'ala tukuzungumzia katika jambo moja katika mwanadamu katika hali yake mwanadamu alipewa macho ni katika Allah tabarak wa taala alipewa maskio ni katika Allah tabarak wa taala alipewa katika ambaye kwa mikono miwili ni katika ambaye ambayokwamba nematullahi tabaraka wataala alipewa, alipewa katika miguu miwili ni katika tawarak wa wataala pia mdomo anakula kila siku anazungumza kile anataka ni katika ya Allah tawarak wa taala ndugu muslim pumzi unatoa katika kila siku unapata pumzi wangapi leo wanakosa pumzi wewe ambaye kwamba unapata pumzi kila siku wangapi leo wako kwa ambaye kwamba ndani ya mhospitali wanavuta upepo kupitia mashini ni katika amb wewe mwenyezimungu alikujalia ambaye kwamba katika nema unavuta pumzi peke yako hutumia mashini basi ndugu laatasema amekwamba na damu katika hali yake yote wa intaudu ni'matullahi la tuhsuha ni'ma hatuwezi fupisha katika nema ya mwenyezimungu huyo ambaye kwamba amejaribu kuchora katika ambaye kwamba uchoraji yani wa miguu ambaye kwamba iliyokatika ndugumwislam ni katika anatamani unajua kwa sababu gani ambaye kwamba anachora miguu anapima kiasi ya miguu yake kama ilikuwa saiz hii alikuwa afanyi nini mwislam ni katika kufikiria ambayo kwa mwanadamu lazima inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatfakarun jambo ile ambayo kama nafukuria na wale ambaye kwamba wenye kufikiri, wenye wajuaji, wenye kufahamu kitu. Ndugu Muislam, leo ambaye kwamba Mwenyezi Mungu alikupea macho. Leo ambaye kwamba alikupea masikio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala. Wangapi leo hawana masikio? Wangapi leo hawana macho? Wangapi leo hawana mikono? Wangapi leo hawana miguu? Na ujue kila mtu ambaye kwamba anatamani ambaye kwamba kama kimoja kikipotea anatamani zaidi ambaye kwamba alichora katika miguu miwili yake iliyokatika na size kabisa lakini fahamu anapima kwa sababu gani labda anasema kama miguu yangu ilikuwa ilishakamilika nilikuwa ni kila siku niende msikitini kila siku niende madrasa kila siku nitangaza dini ya allah wa wataala kila siku nikataze mabaya niamrishe watu vizuri sana kabisa kila siku nitoe sadaka alikuwa labda anawaza vitu vingi na vingi sana kabisa ndugu musulamu. wangapi leo hawana macho wanakuambia mimi kama mungu alikuwa ameshanipa macho nilikuwa kila siku nisome Qur'an kila siku ambaye kwamba nitembee niende msikitini lakini uwezo sina wangapi Mwenyezi Mungu aliwakata mikono anakuambia kila siku nilikuwa nishike kitabu cha Quran, nisome Qur'an. nikataze katika mabaya nijenge na ya mikono yangu mwenyewe uwezo leo ambaye kwamba hawana chochote nini le ambe kamaaskawaaawatamamenyezimnutaal kama alikuwa amenipa masikio, nilikuwa kila siku nisikilize Qur'an, nisikilize mawaidha nisikilize mambo mazuri sana kabisa nisikilize kheri leo ambaye kwamba sisi tulipewa maskio tunasikiliza nyimbo za kina diamond na kina nani akina ambayo kwamba mica jackson tunasikiliza katika nyimbo katika maskio zetu wa intaudu nimat la tuhsuha nema za mwenyezimungu subhanahu wa taala hatuwezi kuzifupisha katika hesabu ndugu mwislam kuwa makini sana kabisa na nema za mwenyezi mwenyezimungu subhana wataala wangapi leo wanakufuru waatembea chini ya ardhi hi ni allah subhana mwenyezi mungu aliumba mwanadamu kwa sababu ya ibada wama jinna ljina wlinsa illa liyabudun e, illa liyuwahidun mutariq allah subhana jalla jalaluhu aliumba majini na wanadamu kwa sababu gani tusikilize nyimbo la u tufanye maasi la yani tufanye mambo mabaya iliyabuduni illa, illa tufanye ibada inaitwa lamuinaitwa lamu kwamalamutali ndugu mislam hakika ambayo kwamba kuelewa kitu ni muhimu sana kabisa na tukumbukeni ambayo kwamba kila alipatiwa neema na Taala amshukuru mwenyezimungu subhanawataala mubora sana kabisa kushukuriwa mwenyezi mungu ni mfalme katika wafalme wote mwenyezimungu ndo mfalme mkubwa na mkubwa sana kabisa ndugu kaisa kijana hakika ambaye kwamba hiyo picha ukiangalia utajua mengi kama wewe ambaye kwamba ni mjuaji utafahamu mengi kama yule ambaye kufahamu sana kabisa basi ndugu muislam tusukufuru katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu ametupa tufanyeni katika mambo mazuri sana kabisa tufanyeni mema sana kabisa tuacheni maovu na maasi tuacheni katika ambayo kwa neema za Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu ametupa lakini leo sisi tunafanya mabaya tunakufuru ndugu zangu sana wakadhalika ndugu mwislam wangapi leo walipewa katika macho hawasomi quran kitabu ambaye kwamba hawangalie kitabu tunasema nini kitabu hawasomi katika madrasa hawasomi katika misikitini katika halaq walipewa macho wanaangalia kila siku wanaangalia mabaya wanachukua simu mtu anaangalia ambaye kwamba macho anaangalia ambaye kwamba kwa simu yake kwa tv ama kwa kompyuta lake anaangalia katika ambaye kwamba ovu na maasi katika, katika saksi Ndugu Muislam wangapi leo hawana macho wanalia? Mbona Mungu kunipa macho? Nilikuwa Mungu tu amekuwa macho ni kuabudia wewe. Mwenyezi Mungu nifanye hivi, nifanye hivi, nisome Qur'ani yako, nikataze mabaya, niamrishie ma, watu watu mazuri. Mwenyezi kwa nini Mwenyezi Mungu umenifanya kipofu? Wangapi leo wanalia? Wangapi leo wanalia katika miguu hawana? Mwenyezi Mungu kwa nini umenyima miguu? Mwenyezi Mungu ambaye umekufanya nini? Mwenyezi Mungu mbinguni alikuwa katika jambo la khairi. Nifanyie vizuri sana kabisa. Wangapi leo wanalia? Basi Mungu wewe alikujalia alikupa kila kitu. Macho alikupa yako mazuri sana kabisa. Tena unaona mbali sana kabisa. Masikio Mungu alikupa Unasikia mbali sana kabisa. Lakini masikio yako kila siku yasikiza nyimbo. Yanasikiliza katika ma maasi na maovu, chafu nasikiliza sana kabisa. Ndugu Muislam, nitakwambia ambako matafakari sana kabisa kukumbuka katika nema za mwenyezi mungu wa Ta'ala. ndugu mwislam ukijaribu leo wangapi leo wakuona afya lakini afya zao wazuchezea sana kabisa wangapi leo walipewa afya afya ya kusikia afya ya kuona afya ya kutembea afya ya kushika katika jambo lote wanashika na, na mikono yao wenyewe leo kuna watu walifungwa walifungwaas walifungwa katika kwamba tuseme walifungwa kutumia kwambatusem kwa mipira ikuwe mikono miguu leo kuna watu wametengenezewa miguu yaani ya plastic miguu ikuwe miguu kuna watu waliweka macho sio macho yao wanatafuta ambaye kwamba afya watafuta katika jambo la heri wafanye wewe leo ambae kwamba hujawekwa kwa mguu wala kwa mkono wala kwa macho wala kwa maskio ndugu mwislam basi kumbuka waintaudu nemat llahi la tuhsuha nema za mwenyezimungu wa Ta'ala mkijaribu kuzifupisha hamwezi kuzifupisha katika hisabu ni nyingi mno ni nyingi sana kabisa mwenyezimungu ametupa, ametupa ndugu mwislam tuangalie leo tu ukikosa usingizi usiku moja basi unaangaika basi unalia kila siku usikizi usingizi sina unaenda daktari fulani kia daktari unamtembelea basi ndugu mwesla tasema ambaye kwamba tukumbukeni kila wakati tumombeni mwenyezimungu Ta'ala atupe nema nzuri sana kabisa basi huyo kijana amechora miguu yake anamelipima katika miguu yake ikwe kiasi peke yake alikuwa anafikiria mambo mazuri sana kabisa kama alikuwa alipewa miguu afanye lakini wewe m�i uko migu na miguu uende msikitini wewe uko na miguu ambaye kwamba kwa ufanye mambo la kheri miguu yako uko nayo lakini kwamba unatembelea mahali ya maasi unaenda katika ambaye kwamba maovu na maasi unafanyia miguu kutembea basi ndugu mwisa ntasema ambaye kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala atujalie mema mwenyezimungu subhanahu wataala atufahamishe katika dini ya kiislamu

ورحمه الله وبركاته